Askofu wa dayosisi ya Bungoma ya kanisa katoliki Mark Kadima amewapongeza wakenya kwa kudumisha amani baada ya uchaguzi wa tarehe 9 Agosti licha mrengo wa Azimio One Kenya kukataa matokeo ya uchaguzi wa urais. Katika eneo bunge la Matayos, askofu wa dayosisi ya Bungoma ya kanisa katoliki Mark Kadima alisema amefurahishwa na hali ya utulivu miongoni mwa wakenya kote nchini. The Kenyan resilience, they go back to work. It's business as usual. So we don't spend time quarreling and arguing. We go to work. Life must continue. Matamshi aliyokaririwa na mwenyekiti wa baraza la wazee eneo la magharibi ya Kenya Philip Masinde, aliyewahimiza wa Kenya kuzingatia ujenzi wa taifa. Sisi tunahitaji amani na umoja, hatuhitaji amani, umoja na development. Hatuhitaji bickering around. Wakae, wapeleke mambo yao polepole, lakini wasiturudishe kwa ile mambo ya hafla ya kuumizana vile ilikuwa mbele. Ingineko, seneta mteule wa Machakos Agnes Kavindu ametoa wito kwa wakenya kudumisha utulivu huku wakisubiri mahakama kutatua mzozo kuhusu matokeo ya uchaguzi wa urais. Pia aliwashukuru wakazi wa Machakos kwa kumchagua tena na kuahidi kutekeleza wajibu wake. Naomba wakenya wote tuwe watulivu na tungojee haki itendeke. Maana hii kesi ikipelekwa kotini, najua koti itaamua na mshindi ataamuliwa ni nani. Joan Wangari, Kurunzi.